kwa jina la Yesu. I thank God for this opportunity. Namshukuru Mungu kwa fursa hii. To stand before you. Kusimama mbele zako. And to preach the word of God before their preachers. Na kuhubiri neno la Mungu mbele ya wahubiri. It's a very good day for me. Ni siku nzuri sana kwangu. My name is Edward Kikoti. Jina langu ni Edward Kikoti. I come from Iringa. Natokea Iringa. I have married. Nimeoa. I have 4 children. Na watoto wanne. And I'm a pastor. Na pia ni mfungaji. Yeah, let me allow my interpreter to introduce himself. Roana Kinga, toka Dar es Salaam, nimeoa na watoto wawili. Mke mmoja. Hallelujah. Hallelujah. Yes, today we have a good day. Leo tuna siku nzuri. And we have a good message. Na tuna ujumbe mzuri. We are going to read it in our Bible. Tunaenda kusoma kwenye Biblia zetu. The book of Ephesians. Kitabu cha Waefeso. Chapter 6. Sura ya 6. Verse 10. Mstari wa 10. To 13. Paka 13. Ephesians. Efeso. Chapter 6. Sura ya 6. Verse 10. Mstari wa 10. To 13. Paka 13. Finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the schemes of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over the present darkness, against the spiritual forces of evil in the heaven places. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand firm. Na kusoma kwa Kiswahili. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda, mpate kushindana siku za uovu. Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Yes, ndio. This is the word of God. Hili ni neno la Mungu. The author of this book. Na andishi wa kitabu hichi is Apostle Paul. Ni mtume Paulo. Yeah, he wrote about 62 AD. Na aliandika mwaka wa 62 baada ya Kristo. Yeah, the title of our message. Na kichwa cha ujumbe wetu wa leo, the armor of warfare. Na silaha za vita vya kiroho. The armor of warfare. Silaha za vita vya kiroho. What is armor? Ni nini silaha? Is a kind of weapons. Ni aina za silaha which used uses of to what in the war. Ambazo zinatumika katika vita. All the Christians, na Wakristo wote,
If you are really Christian, kama wewe ni Mkristo halisi, you have battle in your life. Unao vita katika maisha yako. You have a war in your life. Una vita katika maisha yako. That is why you need the armor of God. Na hiyo ndio sababu unatakiwa uwe na silaha ya Mungu. Every day you must put on the armor of God. Na kila siku unatakiwa uvae silaha ya Mungu. Because our Christian life, kwa sababu maisha yetu ya kiroho au ya Kikristo, yeah, is like fighting life. Ni kama mapigano katika maisha. Every day we fight. Kila siku tunapigana. That's why we need the armor of God. Na hiyo ndio sababu tunahitaji silaha za Mungu. Let us continue. Hebu na tuendelee. The problem of fighting without the armor of God. Na tatizo la kupigana bila silaha za Kimungu. The problem that is of fighting ya kupigana without God's arm, bila silaha za Kimungu. Point number one, ndo ya kwanza hii, we cannot win the war. Hatuwezi tukashinda vita. We cannot win the war. Hatuwezi tukashinda vita. Because it is the warfare. Kwa sababu hii ni vita ya kiroho. This is the warfare. Hii ni vita ya kiroho. We need the armor of God. Tunahitaji silaha za Kimungu. Why we need the armor of God? Kwa nini tunahitaji silaha za Kimungu? Because the armor of God is powerful than all weapons. Kwa sababu silaha za Kimungu zinazo nguvu kuliko silaha zingine zozote. According of the scripture, kulingana na maandiko, Ephesians chapter 6, Efeso sura ya 6 verse mstari wa 12. If you read it there, kama ukisoma pale, you will see, utaona. Another thing, na kitu kingine, we cannot it is not a physical battle. Na hii sio vita ya kimwili. It is a spiritual battle. Ni vita ya kiroho. If you fight with without armor of God, kama utapigana bila silaha za Kimungu, you can fail. Utashindwa. You cannot win. Uwezi ukashinda. We have an example. Tuna mfano hapa. From the Bible. First Samuel. Toa kwenye Biblia, Samueli wa kwanza. Chapter 17. Sura ya 17. If you read the from verse 46 to 47. Kama utasoma mstari wa 46 mpaka 47. There is a story about David and Goliath. Kuna habari ya Daudi na Goliati. They were fighting. Walikuwa wakipigana. Yeah, this man from Philistine. Na huyu mtu kutoka wa Philistine, Goliath. Goliath, he was a giant man. Ilikuwa ni jitu. He was powerful in the fighting. Alikuwa na nguvu katika kupigana. And he was with many weapons. Na alikuwa nazo silaha nyingi. He was with spear. Alikuwa na kuki. He was with sword. Alikuwa na panga. He was with helmet. Alikuwa na kofia ile. He was with shield. Na alikuwa na ngao pia. He came to fight the people of Israel. Alikuja kupigana na watu wa Israel. For 40 days, kwa siku 40, he was provoking the people of Israel. Alikuwa akiwatukana watu wa Israel. And the people of Israel was fearing. Na watu wa Israel walikuwa wakiogopa sana. Because there were no
armor of God. Kwa sababu walikuwa hawana silaha za kimungu. And Goliath was with the weapon. Na Goliath alikuwa na silaha. He came to fight the people of Israel. Alikuja kupigana na watu wa Israel. And because of the people of Israel, na kwa sababu wa Israeli, was no arm of God, hawakuwa na silaha za Mungu, they ran away. Walikimbia. They flee from Goliath. Walikimbia kabisa toka kwa Goliath. Because they were no armor of God. Kwa sababu hawakuwa na silaha za kimungu. That's why I tell you, if we will fight without armor of God, na ndio maana kuambia kama utapigana vita bila silaha za kimungu, we cannot win. Huwezi kushinda. Point number 2. Ndio nyingine namba 2. Our struggle is not against flesh and blood. Kupambana kwetu si juu ya damu na nyama. Yeah, our struggle is not flesh and blood. Pambana kwetu si juu ya damu na nyama. That is why I tell you we cannot win. Na ndio maana nakuambia kwamba hatuwezi kushinda. We cannot fight the spiritual war by physical weapons. Hatuwezi tukapigana vita vya kiroho kwa silaha hizi za kimwili. That is why the Israeli flee away. Hiyo ndio maana Waisraeli walikuwa wanakimbia, because of the what Goliath was with the weapons. Kwa sababu Goliath alikuwa na silaha. The physical weapons. Silaha za kimwili. Yes. Hiyo. Let us continue. Hapo tuendelee. How can we fight the warfare? Namna gani tunaweza tukapigana hii vita vya kiroho? Number 1, put on all the armor of God. Jambo la kwanza, vaa silaha zote za Mungu. According to the Bible of Ephesians chapter 6 verse 11. Kutokana na kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Yeah. Ndio. Put on all the armor of God. Vaa silaha zote za Mungu. And stand firm with your weapon. Na uweze kusimama imara na silaha za kimungu. You can fight well the war. Unaweza ukapambana vizuri kabisa katika vita vya kiroho. In the first Samuel chapter 17, katika Samueli wa kwanza sura ya 17, as I told you, kama nilivyokuambia, if you read it verse 38 to 40, kama utasoma 38 mpaka 40, you can see the day of the war of David. Utaona wakati wa vita ya Daudi. Yeah, King Saul tried to give David the weapon. Falme Sauli alijaribu kumpa Daudi silaha. He give David the what? The spear. Alimpa Daudi mkuki. They give David the helmet. Walimpa Daudi akavaa kofia ile. They give David the shield. Walimpa Daudi ngao. But when David tried to go in the war, lakini Daudi alipojaribu kwenda katika vita, he didn't succeed to go with that weapons. Alishindwa kwenda na hizo silaha. Because it was not a armor of God. Kwa sababu hazikuwa silaha za Mungu. And David was the man of God. Na Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu. He didn't succeed to go with the weapon. Hakufanikiwa kwenda na silaha hizo. And that weapon was a physical weapon. Na hizo silaha zilikuwa ni silaha za kimwili. Yes. Ndio. When you tell you put on the armor of God, unapovaa silaha za kimungu, stand firm with your weapons. Simama imara na silaha za kimungu. You will win in the battle. Utashinda katika vita. Point number 2. Na jambo la pili, use the armor of God.